Hello, hello guys, welcome to my YouTube channel. Long time you guys, welcome to my YouTube channel. It's me again, Apolina Lomangi. Karibu, karibu tena ku YouTube channel yangu. Ni Apolina Lomangi ameingia tena leo na mapishi ya mpya sana. Leo nakuya kushare na nie hii mapishi na kuya kubaonesha. Yoyote ataona YouTube, subscribe, abonevu. Bokoto, bokoto, bokoto. Unaingia tunapiga Apolina Lomangi, utanyona ma YouTube yangu. Ya siku mingi nimemaliza siange, lakini leo nafika tena kubaonesha mapishi ya mpya. Nilisema sitapita tena hii, nataka nibaoneshe mambo mie peke yangu. Nasikia utamu ya chakula na nipita sana, nikasema pana, inapenda ni share na bandugu yangu bote chakula gani nimetosha mapishi ya mpya tena, inapenda ni share na nie. Yoyote akata tona YouTube channel, subscribe and unitile makomatera and the like. Like ya utafanya bien. Bato nyonsu lelo na hiko mwoni sabino na lelo nga wabino lisusu na koti na YouTube channel. Soko lingo zwanga, beta kaka Apolina Lomangi ko zwanga. Lelo yo lisusu na koti, nelo kwa sika. Nalobite, nga mwoko na liya, kapona ni tena share na basi baninga na ngape baba kisataba emplis na bandaku. Bangope wa lamba, biloko oyo nga na lambe laka, papa na ndaku. Yango wana, moto nyo soko mwoni YouTube na channel na nga like and subscribe. Subscribe mo abonevu. Mo subscribe apre a mo like yango pe mo tela nga ba commentaire e ko lamba biloko no yo kelengi zonga na nani na ngati yango tela nga ta mo commentaire e ko sala bien lelo na e ko mon sabino lisusu biloko nini o yo ngande ko na bino bokolo nyoso bilengi na bilengi mwe binini leo tena mie dada yenu nafika nilisema hapana ndongea tu lugha mbili Swahili na Angle. Inataka nimboneshe butamu hii chakula nye kuna nipatia butamu na kula mpaka nasema pana. Nasikia mpaka machafu nachoka kila kitu nachoka nasema pana. Inalambula sani sana. Jua nini sita share na nie. Leo napia kushare na nie. Ok, munifate, tunaenda nimboneshe kitu gani inyewe. Ninaenda kupiga leo. Nibaoneshe biloko nini lelo ngana ke ko lamba lelo pote bino pemo bakisamwa e please to change pe ba biloko mususu ya moko change naza awa kapona bino to bando change ba biloko ningi ko change ko beti boye ko change ba biloko mokolo karibu tena ninaenda kubonesha moya lisusu na ke ko moni sabino ba biloko na ngai ya ngoyo na ebite. So ki moke komona ngo. Lelo na ke komoni sabino. Biloko, sorte biloko oyo na ke kolamba lelo. Na ke komoni sabino, pardon, mwinda na ngai. Na ke komoni sabino, nazana de makayabu sorti mi bale ya makayabu. Nazana sorti mi bale ya makayabu. Omoni nga moko ka na teksa ka bambisi, eh? Nga moko na teksa ka bambisi. Naza au na tilapia ya biso ya Kongo, na mbisi na biso ya Kongo ya ngoyo. Sikoyo, motu nisanga mbisi yoyo ekeko kompanye nini. Na keko sangi sango na mbisi ya kukauka, oyo eza mbisi ya kukauka. Siko na keko moni sabino, oyo nga Apolina na sina bongisi yango. Leo, minenda kubaonesha chakula gani, minenda kuonesha samagi. Hii hapa iko samaki ya chumvi. Hii ni samaki ya moshi. Hii hapa ni samaki ya chumvi. Sasa hii iatengenezewa, lakini naenda kubonesha inye nimetengeneza deja. Sasa tunaingia hapa. Hapa naenda kubonesha tuko na bezwe ya mapishi ya mpya yenye nimetosha mie. Hii masiku baba yenu iko na kula nasema kweli. Mama rudilia tena kupiga yao tena na tena. Kitu ya kwanza inapenda ni tuko na hii manetaga ni. Okay, niko na aubergine. Aubergine enjoy. Niko na makayabu. Makayabu hii. Unaona makayabu yetu ya Kongo. Njoo hii.
Niko na samaki ya moshi nimechagua yao deja. Ile samaki nilibaonesha ya mzima. Sipendai bwana bampigia ke samaki na mamufupo. Natosha mufupa yote. Awa na dena na de sort. Oyo eza mbisa kukauka. Oyo eza makayabu na mbisa kukauka. Apre nazana aubergine. Oyo eza aubergine. Oyo eza mayebo. Mayebo moebi mayebo ya mai. I banetaka mayebo na Swahili baneta nini? Mayebo baneta nini na Swahili biko na kuya binanisabu na Swahili. Mayebo na Swahili baneta nini? Biko na kuya munayua mayebo iko nini? Mayebo na Swahili mina sabu na Swahili. Mayebo hii ni mayebo, unaona mayebo? Mayebo niko na aina kitu aubergine na zana makayabu na mbisa kokauka na mayebo. Yango yo mayebo. Mayebo na biso siko na ke kotia nini na kati bande kona ngai. Momoni o eza aubergine na mobimba. Na tie biloko ebi mapona biloko no ebi melengi penza mbali alia penza lobi solo na lambi. Mwasi na nga lambi. Nazana bezwe ya matungulu. Aubergine deja na sina bongisi. Nazana pavro. Pavro rouge. Pavro vert. Nazana bezwe a hai. Kibe magi. Tomate. Seleli. Ozana bezwa biloko wana nyons. Apre, mayebo na Swahili na bosani yango wana na lobaki telelo. Na yako kabola na bino ni kuye. Leo nilisema inapenda nishena niye. Mapichi nye masiku nimetosha. Iko vrema butamu butamu. Na kitu ya pili, mayebo na Swahili imenikimbia. Sijui mayebo na Swahili banetaka nini. Mayebo, mayebo, banetaka na Swahili. Bioka, bioka, ye, bioka. Hii ni bioka ya mai. Unaona? Ni bioka ya mai. Hii ni bioga ya mai. Nilisema, tukuna aina bioga, aubergine, samaki ya moshi, samaki ya chumvi. Hii kila kitu yote minenda kubonesha na muna gani, mina fanyaga, mina shabonesha maviungu gani, nimetia ndani. Sai, naenda kuwakisha moto yangu. Naenda kuwakisha moto, pardon. Naenda kuwakisha moto hapa. Naenda kuwakisha moto. Naenda nawakisha moto deja hapa. Nawakisha moto zangu. Naenda kufungula chungu. Viungu yangu deja. Viungu njoi. Viungu deja njoi. Sasa hapa. Bioga. Bioga hii. Nimetia bioga. Bioka. Bioka yangu njoi. Nimetia ndani. Natia bioka kuchungu. Natia bioka, hii ni aubergine. Natia aubergine yangu na bioga. Tomate deja, nimeasha kalinga tomate. Nimetia kila kitu ndani deja. Hapa sasa naenda kugeuza. Naenda kugeuza, nimetia ma viungu yote yenye nilibaonesha. Hapa sai naenda kupiga. Naenda kukalinga yao kabisa. Unaona hapa. Inataka bikalingiwe kabisa. Si unaona. Sosi nilikuwa minasha piga deja. Sasa hapa nimechanga aubergine na bioga. Nilisema pana. Hii mapishi ya mupya na muna nimetosha. Juu ya nini sitapenda kushare na banabaki bazangu. Njoo leo tena mie wenu, nimeingia nisheye na nie
mapishi yangu ya mupia. Inye bwanangu anakula vrema anasantir, anakula chakula. Sasa hapa, nimetia aubergine, nimetia bioga. Awa nakati natie deja aubergine, natie na, na nani. Natie aubergine, natie pena mayebo. Mayebo, aubergine. Siko nazana mbisi na ngaya kukauka yangoyo, nabungisa ki deja. Na makayabo na ngayi yangoyo. Nyoso eko kompanye na kati. Siko yo liboso elingi kolamba. Kwate ekita. Nenge zambo ye ekomi kokita. Inanja kushuka. Munajua ni kuna sema tu. Lugha mbili mbili Lingala na Swahili. Hapa sahi kuna shuka bioga na aubergine. Nilisema niko hapa juu yenu inenda kwa nafanya yote inye bwanangu anakule kumutamu. Jua nini nisisheye na ba mama banzangu hivi tuko tunaongeza M plus napenda kukua na shanje maguu ya chakula kwa papa. Sio tu chakula mwanjo utakuwa napatia bwana kule kila siku sombe sombe, inapenda kukua na badilisha machakula. Kama ulipiga hivi inataka kubadilisha hivi. Tena niko na mingi sana ndakuwa na baonesha bandugu yangu. Musubscribe. Musubscribe, mwilaki, mushare video. Apre, wakati utachele kila kitu, inyeta kia kwa kompanye nao sasa. Inyeta kompanye ile chakula. Sasa muniulize nini? Namuna siku nele kalanga, nye mina nuwaka originale, kalanga yangu imeisha. Ndakamata hii kalanga. Apre supu yangu kutokota, ndatosha umu kalanga kidogo. Usiti kalanga ya mingi ya pana. Unate tu kamua kalanga nyeta lete le butamu mchakulo. Nakamata tu kalanga kakadoko. Kadiri ya biesi lete le muzito ikue muzito apana. Unakadirisha kadiri ya kalanga unjo utatia ndani. Apre chakula inatokota. Apre sasa njona mata kalanga tuka kisongi songi. Kalanga kakuleta kisongi songi na ugali badada yangu. Unakamata tuka kalanga kidogo, unatupa ndani. Kina tokota kama papa nakulaga pilipili. Mama tia pilipili kusanya papa. Ata uwe peke yako. Mama utakula chakula. Apre mwujie mwujile makomateri. Uko kapable ya kupiga bioka na aubergine. Ozana bezwa kolamba pe ere moko lingito shanja kababilo ko na biso kolia ko shanje sala kabie yango ngani ngane ko na bino na lobite pona nini na kabola ngote na bande ko na biso nyoso biloko yo na sala ka yango wana lelo na koti na kabola na bino lelo bobolu nani lelo supu na nga ona kolamba aubergine na nani na mayebo ya mai. Oyeza mayebo ya mai na aubergine nde na kobalusa awa. Aubergine na mayebo. Sikoyo ndengeza boye. Na keko cha makayabu na ngai. Na keko za makayabu na mata makayabu yangu na tia ndani. Na tia makayabu ndani. Niliseme napenda nishe na badada yangu. Inapenda nishe na badada yangu. Natia makayabu yangu natia ndani. Sasa hii chungu inaonekana itakuwa kidogo. Hapa natia makayabu yangu ndani. Hapa niko nageuza sasa. Naenda kuleta sasa supu. Nitie ndani. Alakini ndugu yangu, ndabakuia tena na programe yetu ya mafundisho ya mingi. Hapa sasa simunona chungu yangu, nimetia aubergine, natia bioga ya mai, nilibaonesha viungu gani, nimetia ndani tena ndendelea kubaonesha. Ku chakula yetu ya leo, nilipenda nishie na nye, ku mapishi yangu ya leo. Wakati hapa sasa nimetia hivi banduku hapa sasa. He, bugali balaa bandugu yangu.
yoyota tauna hii YouTube channel yangu, subscribe and try to kupiga hii chakula banduku iko mutamu. Mu like and subscribe, abonnez-vous. Elingi ba mama nyoso moyo ko la père moko ko change bumpe bombe biloko change bo isoko ibo pesi bo pesi bo ko bi maboye yango wana ngane ko na bino lelo na kota ki ko moni sabino biloko nini lelo na journée a lelo a Polina a na e ko moni sabino biloko nini oyo e se peni saki ngai na ya pena kabola na bino chakula gani inanifurahishe masiku njo munaona na kuya tena kukabula na ninye hii chakula. Sasa hapa nafanya nini? Naenda kutia soup. Nakamata mai natia ndani. Natia kisupu zangu. Hapa sasa nageuza. Nimetia kibe maji ndani deja ma viungu zangu. Nimetia miscarde. Natia miscarde, natia kibe maji, natia babiloko nanga ba ingredients nanga nyoso. Na moni saki bino. Si sasa sikoyo natia kozwa nini? Mbisi ya kokauka. Na chepe na kati. Awa nasina longoli ba mkuwa nyosu. Na zwiboye na chimbisi nanga ya kukauka. Mbisi ya kukauka. Samaki ya kukauke inapendaka kutosha mfupa. Mama unachagua bwana ba mpigi yake samaki na mamufupa ya mingi ya pana. Ata we peke yako ata kama bwana hiko. Unatosha mamufupa. Sasa hapa nimetia samaki ya moshi, nimetia chumvi deja. Hapa naweka ya moshi. Ni supu ya mingi, chakula ya mingi. Hapa sasa nimetia, hapa nimetia samaki ya moshi. Sasa nimeadi samaki ya moshi. Bandugu yangu bote, mupime hii supu, mutaipenda. Bugali sasa ukio kutia na pilipili. Nilikuwa naguza samaki ya. Ndio nimevala gloves. Yeah. Sasa hapa nimetia samaki ya moshi. Namuna nimetia samaki ya moshi. Nimetia supu yote mungalie mama. Musikie sasa bugali Mungu baba munaona? Mhm. Mimi nakulaga samaki sana. Napendaka samaki sana sana. Sasa hapa ndani ya chakula yetu aubergine imeingia, bioga ya mai imeingia, samaki ya chumvi imeingia, samaki ya moshi imeingia. Sasa naenda kufinika chakula zetu. Naenda kutia chumvi. Naenda kuadi chumvi ndani ya chakula yetu. Na melange. Na melange hapa chumvi ndani. Na chia chumvi. Hapa sasa chakula yangu inaenda kutokota pole pole. Itaiva. Inyewe wakati chakula itaiva usisabu kamwako kalanga. Unakamata kakalanga kakadiri unatupa ndani wakati chakula inashaiva iko karibu na kuiva. Unakamata kakalanga yako unatia ndani kakisongi songi. Ozan kozanga te kotia mwangu ba noa kisongi songi. Kotia ebele te otika mwangu ba moko mke. Epe sa esala mwa kisongi songi ya fufu. Esali ka mwa kisongi songi ya fufu. Otie na kati. Mama, lia. Bino nyoso. Mwuzo nga mwote la maba komantere. Eko sala leki na bino bien. Yango wana soup na nga lelo na loba kite. Elingi na kabula na bino. Yango wana abonnez-vous na YouTube channel na ngai betaka kapoli na lumangi na zongi lisusu mobando zwa nga lisusu yango na lelo na lobaki na ya koshea na binonyoso. Leo nimekuwa kubaonesha hii supu na ingine sikose nilisahau kidogo kamwa pilipili.
kama pilipili yako. Hapa naenda kuadi pilipili yangu tena na adi ndani. Hapa nimemaliza. Hapa sasa inaenda kutokota banduku chakula hii wakati taifa. Tia moto kidogo chakula bapigake na moto ya mingi. Unashushu na jua bwanako atarjaga na sangapi. Hapa sasa naenda kutia moto ya kidogo. Supu itokote pole pole silungule. Natia kusosa sengi. Hivi kupitia leo abonevu mu YouTube channel yangu. Kidogo nye nilikuwa nao leo nimepia kushare na nye. Kila mtu apime hii mapishi kwa leo. Mungu akubariki. Ciao. Bye. Abonevu. Ciao.